kama Kadzo Mungela kama ungependa kuzungumza nasi ama una swali lolote kwa wageni ambao niko nao studioni asubuhi hii leo, weza tuma jumbe yako kwa mitandao yangu ya kijamii @KadzoMungela. Alafu nitakuwa napitia baadhi ya jumbe ambazo nazipata hapa studioni. Kumbuka mtazamaji, nimekuambia kama wewe ni mtu ambao unapenda filamu, unatengeneza filamu ama labda una wazo ya kitu ambacho unaona kinaweza saidia, basi kaa kitako na usikize mjadala huu manake utakufaa wewe zaidi. Mtazamaji studioni, na watu wawili ambao tumekuwa tukizungumza sana hapa chini, lakini naona ni vizuri niwajulishe kwako. Kwanza kabisa niko na CEO wa KFC, anafahamika kama Timothy Owase. Shukrani sana kwa kuweza kuja studioni. Alafu mwisho kabisa ameketi mtu ambaye ana kazi muhimu sana. Huyu mtu kazi yake ni kuhakikisha kwamba vijana wetu, watoto wetu, na anavyosema yeye familia nzima inaweza kutumbuizwa akiwa pale nyumbani. Wanasema yeye ni video game creator. Sijui kwa Kiswahili nitahitaji tamuza Rashid. Anafahamika kama Nathan Masiuko. Ah, Masiuko. Mitapa vizuri. Yeah. Shukrani sana kwa kupata wasaa wa kuungana nasi. Labda nianze na wewe mwisho kabisa. Kazi hiyo ya kutengeneza video, ulijikutaje huko mwanzo? Nilipokuwa high school, nilifikiria kazi gani nataka kuifanya. Na niliangalia kazi ya wakili ama kazi ya kufanya kazi kwa bank. Na nilisema hizo zilikuwa boring kwangu. So wacha nijaribu kufanya kazi ambaye na enjoy. Na niliangalia kwa dunia na nikaona video games ndio mali nataka kufanya hiyo kazi. Hiyo ilikuwa back in 2003, na huku Kenya bado hakukuwa na watu wanatengeneza video games wengi, lakini niliangalia dunia na niliona video games kwanza ni kubwa kushinda hata hiyo industry za kutengeneza movies na muziki combined. Na watu wanatengeneza games ziko na story, games ambayo familia yote ina enjoy, games za kudance, games za kucheza guitar, na nilisema hiyo ndio career yangu. Wow. Kwa hivyo umesema ukianza mwaka 2003 ulikuwa wachache. Tulikuwa wachache. Sasa hivi labda ukiangalia takriban unaweza sema watu wangapi wanafanya kazi kama yako? So sasa hivi tuko na community tulianza ya watu ambao wako kwa video games, na hiyo community iko na watu over 1,000 across Africa, na hiyo ndio community tunajua. Kuna wengine ambao wana huku Africa pekee. Ni kitu ambacho kinaendelea kukua. Exactly. Ingependa kumshirikisha CEO wa KFC. Unajua wengi ukiwauliza watasema hiyo sio ile Ezekiel Butua. Labda utueleze bayana tofauti ya KFC na KFCB ni ipi? Asante sana. Kuna tofauti kuu. Ile inatuunganisha ni kwamba sisi tuna kazi yetu ni kushughulikia wananchi wa Kenya kutokana na agizo la serikali. KFCB ni regulator, na sisi kazi yetu ni kukuza talanta humu nchini. Hiyo ndio tofauti kuu. Yes. Tofauti kuu ni nini, mnakuza talanta? Yes, sisi tunakuza talanta. KFCB wao wanahakikisha kwamba zile vipindi ambavyo vinatengenezwa kutokana na wale ambao wanatengeneza vipindi ni kwamba zinatii maadili, haziharibu ile tunaweza sema kwamba watoto wetu wanaweza kuona vipindi ambavyo vinakubalika. Hiyo ni kazi ya KFCB. Sisi ni kuhakikisha kwamba kuna vipindi kadhaa ambazo zinatoka na zinatoka kwa hali ya juu, na pia zinaweza uzwa na ziweze kupeana vijana wetu ajira. Labda mnahakikisha kwamba mnawezesha vijana katika mbinu kama gani kwa mfano? Talanta ni kwa njia nyingi. Vile Nathan amesema, utapata kwamba talanta inakuja kwa njia ya video games. Kuna wapiga picha kama wale nimeona hapa. Wewe mwenyewe, hiyo ni talanta ambayo lazima ikuzwe ili uweze kutimiza hali yako ya ujuzi. Sisi ni kuhakikisha kwamba huo ujuzi unapatikana. Kwa sababu gani? Sababu kuu ni kwamba bila ujuzi huwezi fanya kitu kwa umakini. Kweli. Na kumakinika inatokana na ile mafunzo umepata, environment ile unafanya kazi yako, na pia ni watu gani unatengeneza
filamu ili waweze kuweza kuangalia. Ili kuhakikisha kwamba wale audience wanapata filamu ambazo wanafurahia, lazima tujitayarishe kutoka chini mpaka mwisho. Tutengeneze soko, kuwe na vifaa, kuwe na studios za kuweza kutoa hizi filamu, na pia tuwe na wale ambao wanaweza hadithia, storytellers. Kwa hivyo kazi ya Kenya Film Commission ni kuangalia hiyo line yote na kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo tunahitajika kufika. Yes. Unajua umezungumza vizuri, umesema kama vile Nathan amesema kwamba vipaji huanza kukuzwa watu wakiwa wadogo. Maana kama yeye alifikiria kazi yake akiwa ako shule upili kama sijakosea. Kwa hivyo labda KFCB inashirikiana kivipi na labda kama ni shule za upili kuhakikisha kwamba watoto wakiendelea kukua, kama mtu labda angependa kuwa producer, angependa kuwa director, anaweza kukuzwa akiwa na umri mdogo? Nitakusahihisha kidogo. KFC. KFC. Na tuseme tume ya filamu ya Kenya. Tuachane na KFC na KFCB. Tume filamu ya Kenya. Fadhali. Yes. Yeah. Sasa sisi kazi yetu ni kwamba kufuatia swali lako, tutakubaliana kwamba wakati huu serikali ya Kenya inahusika kwa hali ya juu ili kuhakikisha kwamba CBC inakubalika na inakubalika kuanzia kile kiwango cha chini mpaka juu. Ukiangalia mfumo wa CBC ni mambo kuhusiana na talanta ambayo yanaangaliwa. Si lazima kama wewe ungependa kuwa mwimbaji ama mpiga densi kwamba wewe kama mzazi ulazimishe mtoto wako kufanya nini, kuwa daktari. Kipaji kinaweza kuja kwa kuzaliwa, na sisi tunasema kwamba kama una kipaji kwa kuzaliwa, ni heri tukusaidie kuweza kutimiza yale ambayo unahitaji maishani kupitia kipaji hicho. Si lazima tukulazimishe kwamba lazima ukue wakili. Na nadhani hiyo inaingiana vizuri sana na ile Nathan amesema kwamba yeye aliangalia na kitu gani ambacho aliona kwamba anaweza fanya. Kwa hivyo sisi kama Kenya Film Commission, nia yetu kuu ni kukuza vipaji ama talanta humu nchini, na pia kuhakikisha kwamba tunaweka kiwango ambacho kinakubalika duniani ili vipindi zetu ziweze kununuliwa katika mataifa mengine pia. Na ndio sababu tuko na Kalasha Market na tuko na Kalasha Awards. Yes. Nataka tuje hapo kwa Kalasha Awards. Labda wazo la kuja na Kalasha Awards ilikuwa ni ipi haswa? Zaidi ya kuwazawadia wale ambao wamefanya vizuri katika sekta mbalimbali. Asante. Huu ni mwaka wa 9 tukituza kupitia Kalasha. Na sababu kuu ya tume ya filamu ya Kenya kuja na tuzo la Kalasha ilikuwa ni nia ya kwanza ni kuweza kupatia wananchi kuelewa, tukiongea mambo ya filamu ni nini. Kweli. Waweze kuelewa kabisa. Na pia watu kuweza kujua kwamba filamu si tu kutumbuiza watu. Ukihusika katika utengenezaji wa filamu, unatengeneza ajira kwa vijana wetu, unaweza kuunganisha Wakenya kupitia cohesion and integration, kwa sababu filamu haina ukabila. Cha tatu, filamu inatutumbuiza sisi wote. Kweli. Kila mtu anapenda kutumbuizwa. Na pia tukawa na nia nyingine ya nne kwamba stesheni zetu kama KBC wanahitaji ile content ambayo imetengenezwa humu nchini. Kweli. Tungewezaje kupata kiwango cha juu niseme quality ya filamu ambazo zinatoka humu nchini. Kalasha ikawa ni tuzo ambayo ingeweza kupatiana wale wanaohusika motisha ya kuweza kufanya nini, kuweza kupata ile motisha ya kutoa filamu ambazo ziko za hali ya juu. Kwa hivyo lengo letu kuu ni hilo. Yes. Na kwa mara kwanza kabisa mtakuwa na kitengo cha wanaotengeneza michezo kama ile Nathan anafanya. Labda Nathan, labda nikushirikishe kabla hatujazungumza na Timothy atueleze kwa nini walifikiria kitengo kile.
labda ilikuwaje kuwaje mpaka ukakuta kwamba ile kitengo ipo na ukakuwa nominated katika hiyo kitengo? So rafiki yangu ako mmoja wa judges ambaye wana judge kwa Kalasha, na nadhani ni yeye alituambia, kwa tuko na community vile nilisema na tunatumia social media kuongea. Na ni yeye alituambia kwamba KFC mwaka huu wamesema video games lazima ikuwe kategori moja ambaye watu wanaweza kushindia. Na kwetu ilikuwa kitu kubwa na kitu ambaye tunataka ku encourage, kwa sababu kuna watu wengi wametengeneza hizo michezo. Kama mimi nimeshinda awards internationally. Nimepelekwa Canada ili kwa ajili ya mchezo ambaye nilitengeneza. Na Wakenya wengine wamepata hizo awards na wameshughulika na hizo vitu, lakini huku Kenya hawapati hiyo prestige na hiyo acknowledgement ya hiyo kazi wanafanya. So vile Kalasha sasa imeintroduce your awards, sisi tuko behind it 100%. Kwa mara ya kwanza basi wataweza kutuza watu ambao wanatengeneza hiyo michezo. Producer wangu basi anauliza, huwa yalipa kweli? Amenisumbua na hilo swali. Video games yalipa kweli? Vile nilisema, ni kubwa kushinda muziki na movies combined. Industry yake ni $150 billion globally. Na unapata kaa, kuna mchezo mwingine napenda kutumia kaa example, inaitwa Grand Theft Auto. Hiyo game ilitumia $250 million kutengeneza. Walipo i-release, siku moja ilipata $1 billion. So hiyo ndio industry ambayo tunataka kuingilia. Na kuna watu wengine wanatengeneza billions upon billions kila mwaka in dollars. Na ndu Kenya sasa na Afrika tunajaribu sasa kuingilia ili tuonekane tunaweza, ili watu wetu wasicheze michezo kutoka ugaibuni. Wanaweza kucheza michezo zetu ambayo tunaweza kuambia hizi hadithi zetu kutoka Afrika. Watu wacheze hizi hadithi za Lwanda Magere ama Shaka Zulu, badala ya akili, I mean ya Greek mythology na Zeus na hizo vitu zingine. Labda mlifikiria vipi kuweza labda kuwashirikisha watu ambao wanatengeneza michezo kama yanayotengeneza Nathan? Asante. Kwanza kabisa, sekta ya filamu ni kubwa. Tuko na animation, kuna video games, kuna sinema na zingine kadhaa. Na ukiangalia dunia kote, kuna vitu nyingi ambazo zinatendeka na zinatendeka kwa mwendo wa kasi. Mambo yanabadilika kila siku. Na sisi kama Wakenya, hatufai kubaki nyuma wengine wakiwa wanaenda mbele. Tuko na hadithi nyingi sana ambazo hazijatolewa. Nyanyangu wako na hadithi ambazo zinafaa ziweko kwa video games. Na babu yako yuko na hadithi ambazo zinafaa ziweko kwa animation. Sasa sisi kama shirika la filamu, nia yetu ni kuweka kila kitu mbele na kuwahamasisha Wakenya wote kwamba ni huku dunia inaelekea. Lazima vijana wetu wafanye ile kazi ambayo wanapenda. Na sio tu kupenda peke yake, waweze kujikimu kimaisha kupitia hiyo kazi ambayo wanafanya wakiwa wanafuraha. Kwa hivyo sisi kuweka video games kama kitengo katika Kalasha ilikuwa nia yetu, sio ajali. Tulifanya hivyo kwa kutaka, na tunajua pia kwamba kuna community kubwa sana ya video game developers ambao lazima pia tukuze talanta zao. Na tukitengeneza sheria humu nchini, tunaweza tengeneza sheria ambazo zinaangazia sekta yote ya mambo ya kutengeneza filamu, video games na animation. Kwa hivyo kuwaleta katika Kalasha ni njia moja ya hamasisho. Tuende katika warsha ambayo itakuwa hapo kesho. Mwanzo kabisa, unajua wakati ambapo michezo kama hii ama tuzo kama hizi zinakuwepo, unakuta mtu anakuambia vote as many times as possible. Sasa siku zote huwa nina shauku ya kujua wajuaje mshindi ndani, maanake kama mimi yule nampenda nitapiga kura kila siku napiga kura. Mnajua vipi kwamba huyu, kusema kweli, huyu ndio mtu ambaye anapendwa na wengi ama ndio anastahili tuzo fulani? Asante sana kwa hilo swali. Kwanza kabisa, Kalasha inakuwa na mpangilio kuanzia A mpaka Z.
kwanza tuna ita wale ambao wanatengeneza filamu kutuma filamu zao ili kushiriki katika shindano. Na hili ni shindano kama lile lingine. Mm-hmm. Liko na sheria ambayo imewekwa ni vipi tutapata mshindi. Baada ya hiyo tuko na judges ambao wamepewa jukumu la kuangalia filamu ambazo zimewekwa katika kalasha na wanapata wale nominees. Tukisha pata nominated films ama zile kwa mchujo, tunachukua hizo tunatangaza kwa vyombo vya habari na mtandao pia, ambapo tunauliza wananchi kuhusika. Na kazi ya wananchi ni kuangalia hizo filamu zile ambazo zimechaguliwa ili waweze kuchagua ni gani ambayo wanatumai kwamba hii ndio inastahili kushinda. Na mwaka huu tumeungana na Star Times ambao wametupatia app ya own. Kwa hiyo app haungeweza kupiga kura ya filamu ambayo unapenda mara mbili. Unapiga mara moja peke yake. Tosha. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba kama umepata kura 2000. Hiyo inamaanisha watu 2000 wamependa filamu yako. Na kama hao watu 2000 ni wao wamepatikana kwamba walikuwa namba ya juu, basi wananchi wamekupigia kura kwamba filamu yako ni mzuri na inastahili kushinda. Na si hiyo tu, tuko na the jury, the judges ambao wako na 70% ya kuangalia kwamba ni filamu gani inafaa kushinda. 30% inatoka kwa public, alafu tunaunganisha 70% kutoka kwa judges. Na judges wanaangalia vitu kadhaa. Wanaangalia vile umeandika story yako, vile umetumia picha, vile umeweza kufanya direction na sauti na vitu kadhaa. Na hiyo inahitaji ujuzi. Kwa hivyo ukishinda katika kalasha, haushindi tu kwa sababu wananchi wameamua. Unashinda kwa sababu wananchi wameamua na pia judges pia wameangalia kwa kila kitengo umehitimu namna gani. Kwa hivyo inakuwa ni kama marking scheme. Kabisa. Kuna marking scheme. Kabisa. Sound 5 marks. Picture 10 marks. Ni muhimu. Kutoke na sufuri. Wajua wengi labda wameweza kusema kwamba hiyo process ya kuvote ilikuwa ndefu. Lazima udownload hiyo app ya Star Times, uende ufanye hivi na hivi na hivi. Nasema afadhali ingekuwa kama ile ya zamani, kama tuba message alafu ushamaliza, inakuwa rahisi kabisa. Labda mpangilio ulikuwa upi ndio labda mkoungana na Star Times, ama lengo lilikuwa ni lipi? Vile nimesema, teknolojia ndio njia. Na sisi hatuwezi baki nyuma. Kweli. Kwa kusema kwamba kwa sababu kuna teknolojia, mbinu ya vile tunaweza piga kura katika kalasha, tuwe tunatumia zile mbinu za zamani. Ndiyo, kupiga kura kupitia internet ni muhimu. Tumetumia mwaka uliopita na mwaka huu pia tumesema wacha tutumie the latest app ambayo inaweza kutupatia the same feel. Kuungana na Star Times tulikuwa na nia nyingine pia, sio tu kwa sababu tunataka hawa Star Times wawe part of Kalasha. Yes, wako part of Kalasha, lakini nia nyingine ni kwamba kuna kampani kadhaa katika kitengo cha media. Na hawa ni wale ambao wanafanya biashara na watengenezaji filamu. Nia yetu ni ya kuwaunganisha producers na content buyers. Kwa hivyo, other than kupiga kura kupitia mtandao huo, pia tunawaunganisha watengenezaji filamu na hizo kampuni ambazo zinafanya nini? Zinatupatia manufaa ya kuweza kuuza content. Na sio Star Times peke yake. Tunaangalia kampuni zingine ikiwemo KBC na zile zingine zote za free to air ambazo zinaweza nunua content kutoka producers wetu humu nchini. Yes. Na mtazamaji, kumbuka kwamba tutakuwa tunapeperusha tuzo hizo moja kwa moja hapa katika KBC Channel 1. Kwa hivyo tegea mtazamaji, itakuwa live kutoka Safari Park, moja kwa moja watakuwa pale washindi
watakaokosa kushinda pia tutaonyesha hapa kwenye runinga. Kwa hivyo mtazamaji, hakikisha kwamba unatizama KBC channel. Lakini sasa kwa Nathaniel, michezo ambayo umetengeneza wewe yapatikana kwenye simu, kwenye duka? So unaweza pata michezo ambayo zilitengenezwa huku Kenya, mm-hmm, kwa app ya nini, Play Store, app Android. Mm-hmm. Zenye ninaweza sema nikaa, kuna moja inaitwa Bungoma Hangman. Na ilitengenezwa. Hiyo ilikuendea watu wa Bungoma. Yeah, ilitengenezwa baada ya hiyo siku ule mtu alihang kwa hiyo helikopta ya trailer. So unaweza pata mchezo kaa hiyo. Kuna ingine inaitwa Boda Boda Madness. Mm-hmm. Na kuna mengi zingine ambaye unaweza pata. Kuna moja inaitwa Kukulu, imetoka Ethiopia. Mm-hmm. Na hii ni kuku ambaye inafukuzwa na mwenye na nataka kuiua, na ni wewe ndio kuku unataka kukimbia. So hizi michezo ziko. Mm-hmm. Na kuna mengine ambayo unaweza pata, na tutaweka hiyo list ili watu wa Kenya waweze kupata. Labda kwa yule kijana ambaye yeye pia na Keti anaona kwamba masuti ya benki siwezi, utangazaji pia sidhani nafaa, na ana akili, anaona kwamba anaweza mbinu michezo, labda utamshauri vipi? Maanake wenyewe tunasema kwamba lazima tujitengezee makazi. Mm-hmm. Na sekta kama yako unasema ina watu 1,000 zaidi. Mm-hmm. Game moja naamini inatengenezwa na watu wengi. Mm-hmm. Kwa hivyo atajikuta vipi katika, so talanta ambayo zinahusika kwa kutengeneza michezo? Mm-hmm. Ni kaa kwa film, unahitaji mtu ambaye anajua kuunda sauti mzuri. Mm-hmm. Muziki, kwa sababu unahitaji muziki kwa video games. Mtu ambaye anaweza kuchora. Mm-hmm. Na kwa shule unapata sasa, mashule zinaanza ku introduce easy. Mm-hmm. Courses. USIU iko na course ya animation. Ah. ADMI hapa town imeanza course ya game development. Mm-hmm. Na imepartner na kampuni French. Yeah, imetoka France inaitwa Rubika. Mm-hmm. Ambayo wanaleta hiyo curriculum na wanaleta hiyo connection. Mm-hmm. Ya Europe sasa wakifunzwa. Alafu pia unaweza kuwa engineer, so si lazima ukuwe directly involved kutengeneza hizo games. Mm-hmm. Unaweza kuwa engineer kama partner yetu mkubwa ni Liquid Telecom. Kwao internet, wana provide internet na wanaona watu wanatumia internet sana. Mm-hmm. Wanacheza michezo wakitumia internet. Pia mchezo inatumia cloud. Mm-hmm. Kuna partner wengine ambaye anaitwa What's Good Studios, wanatusaidia tukifanya kitu inaitwa eSports. Esports sasa ni watu ambaye wanacheza video games na wanapata pesa wakicheza hizo video games. Na mwaka huu tulifanya esports for the first time hapa Kenya. Mm-hmm. Tulifanya show ambaye ilikuwa part of the Africa Esports Championship. Mm-hmm. Na hiyo pia itakuwa nominated kwa category. Kwa hivyo pia kucheza ni kazi. Yaani mimi ninaketi tu nacheza game. Yes. Kwa sababu kuna game moja ambaye inaitwa Fortnite. Mm-hmm. Watoto wengi wanaipenda, wanaicheza kutoka mobile ama PlayStation na Nintendo. Na unapata mwaka wa kwanza hiyo game ilipata $3 billion na iko na over 200 million users internationally. Mm-hmm. Na mwaka huu watoto kadhaa walishinda milioni 3 kutoka hizo competitions za kucheza hiyo game. Wow. So kuna angles mingi ya kuingia hiyo industry. Si lazima ukuwe na programming skills. Mm-hmm. Ama ukwe na animation skills pekee. Unaweza kuwa wakili ambayo ume specialize in intellectual property law. IP. Na ukwe wakili. Wow. Wa the video games industry. Unaweza kuwa accountant ambaye unaungana mikono na watu wanatengeneza games. Wao wanataka kutengeneza games, wao unajua hizo vitu za hesabu. Wow. So industry ni kubwa. Mm-hmm. Si kitu moja anaweza specialize in. Na ukiwa na, kwa sababu wazazi wengi wanakuja kwangu, wananiuliza, naweza guide mtoto wangu aje? Mimi nasema hizo mashule nimelist. Mm-hmm. Angalia talanta yake, interest yake. Mm-hmm. Alafu mguide pe, afuate hiyo interest. Mm-hmm. Mm-hmm. Lakini awe na akili kupanuka. Exactly. Asiji wakili basi wakili tu, mtu fulani kaiba ni pale. Exactly. Lazima upanue akili. Yeah. Kuna kitu ambacho tunaweza kumbuka. Mm-hmm. Tukiwa wadogo mashambani. Mm-hmm. Na nadhani hiki ni kitu ambacho bado kinaendelea mpaka leo. Naam. Kuna wale watoto hawana vile wanaweza fikia kompyuta ama technology. Mm-hmm. Lakini kwa sababu ya umri wao
na wako mashambani, mm-hmm. wanatengeneza zile puppetry kutumia udongo. Kweli. Kuna wale wanatumia waya kutengeneza kompyuta na vitu kadhaa. Hiyo tu ni dalili moja ya kuonesha mzazi kwamba mtoto wangu ana nia ya kufanya kitu fulani. So sisi ni kuwahamasisha waweze kujua kwamba hiyo utengenezaji wa hizo vitu ambazo wanaona nyumbani ni njia moja tu ya kujua kwamba kijana wangu, msichana wangu anaangalia ni kitu gani anaweza fanya. Na video games, film, animation na kadhaa ni kazi. Ni kazi ambayo lazima inafaa ituzwe na inafaa ipewe support na pia inafaa iangaliwe kwamba ni kazi kama ile nyingine. Humo nchini unaweza tumia video games kukuza maadili, values. Tungependa kukuza utamaduni wa Kenya, tungependa kuwa na Kenya moja ambayo inaongea lugha moja. Tungependa kuona kwamba zile story zetu ama hadithi zetu za humu nchini zinapeperushwa kwa njia kadhaa kwa lugha zote humu nchini ambazo tunaweza elewa. Na hiyo ni njia moja ya kufanya nini? Kuweka Kenya pamoja. Pia michezo zinaweza kutumiwa kwa elimu. Kwa sababu unapata watoto ambao wanacheza michezo za kuwafunza vitu kama hesabu, kuandika, wana learn haraka sana. Na hiyo ndio vile tunaangalia michezo. Si tu mtoto ana waste time kwa kucheza games. Pia kuna elimu na tunaweza hata funza watu behavior change, kuhusu climate change na vitu za umuhimu ama BBI. Tengeneza mchezo wakiengage. Katika njia inayofurahisha kweli. Maanake ukiambia mtu asome hivi, wewe barua. Inaitwa kwa kimombo edutainment. Edutainment. Tukimalizia, labda wengi wana shauku ya kujua wale ambao wanapata tuzo hizi. Sasa kwa mfano Nathan akishinda kesho, kuna mpangilio ya kuhakikisha kwamba mnaangalia utendakazi wake, jinsi ambavyo labda anaendelea, kama anaendelea vizuri, kama anaendelea vibaya, kuna njia kumkosoa labda katika utendakazi wake? Asante sana. Vile nilivyosema hapo awali, nia kuu ya Kalasha ni kuweza kupata feedback kutoka kwa wananchi na pia kuweza kujua Nathan kama mtengenezaji wa filamu ni mahali gani anafaa kuangalia ili aweze kurekebisha. Hiyo feedback ni muhimu. Na kwa sisi kama tume ya filamu, tunatumia hiyo feedback kuweza kudesign mipangilio yetu ya kazi tukienda mbele. Mafunzo, zile masterclasses ambazo tunafanya, through capacity building workshops, na pia kuhamasisha wanahusika katika hii sekta, ni vitu gani wanafaa kuangalia. Kuna zile research sisi tunafanya, ili kuweza kuambia wanaotengeneza filamu ni kitu gani inatendeka duniani kwa hii sekta na ni wapi tunafaa kuangalia. Kwa hivyo hapo kesho tukituza wale ambao watashinda, tutakuwa na lengo moja. Tunasherehekea pamoja na pia tutaweza kwenda mbele kuwapatia hiyo feedback ambayo ni muhimu na kuwasaidia pia kukuza talanta yao. Tukifanya hivyo, wale ambao watakuwa na tazama KBC kutoka nyumbani, wataweza pia kuwa na ile motisha, wangependa kuwa kama yule ambaye atakuwa anashinda kesho. Kweli. Kabisa, kabisa. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuwatuza washindi kesho. Na wale wote ambao walituma ombi zao kwa Kalasha ni washindi. Kweli. Kabisa. Na Wakenya wote ni washindi kwa sababu ni wao wanatazama hizi vipindi. Lakini sasa tunataka tusonge kutoka kutazama tu, tufike pale mahali tunaweza kufanya nini? Tunanunua. Tunalipa filamu kwa sababu hiyo ni kazi. Anayetengeneza anahitaji kitu ya kuweka mfukoni. Na washa itaanza saa ngapi? Washa inaanza saa moja jioni na kutakuwa na vitu kadhaa. Kwanza kabisa, tumewaalika wageni mashuhuri kutoka sekta zote kwa sababu filamu haina mipaka. La pili, wageni wetu wakuu ni wale wako nominated. Those are our main guests. Alafu tuko na mgeni wa heshima ambaye tuta unveil kesho. Waziri wa ICT, Honorable Joe Msheru. Alafu na dignitaries wengine
kutoka tabaka mbalimbali. Tamasha hili litakuwa live katika KBC. Na pia nichukue hii fursa kuwashukuru KBC kwa support na partnership ambayo tuko nao. Unaelewa kwamba tumeungana na KBC ili kuendeleza studio mashinani ambayo ni muhimu sana. Tungependa kuona kwamba filamu kutoka katika kila county zinaweza kusikika mahali pale popote. Jioni ya kesho tunatarajia kuona washindi wakisherehekea kwa namna yake. Kutakuwa na entertainment na pia opportunity for people to network. Yes. Tukizungumzia networking na entertainment. Hakuna kitengo cha dancers. Hakuna kitengo cha dancers. Tunafikiria swala la kitengo cha dancers. Maana hapa studio ni ninawapokoa mwale kama unaona tayari washava magwanda hayo ya kazi. Mshafikiria kama tume filamu nchini kuna kitengo. Tukiangalia tuzo la Kalasha. Kuna tuzo la sauti katika Kalasha sound. Pia tuko na mpiga picha. Kuna mwandishi na kuna yule director na kadhaa producer and so on. Unajua itakuwa vigumu sana sisi kuwa na kitengo cha dansa katika filamu. Yeah, kwa sababu that's a performer. Unless ni filamu kuhusu dance. Yes. Unless ni filamu kuhusu wachezaji. Lakini sio wachezaji wenyewe. Sio wachezaji wenyewe. Lakini kumbuka kama ni filamu kuhusu wacheza dansi, basi tuko na kitengo. Kitengo ile ya best actor, best actress. Yes. Kwevo, ni performer. Watengeze filamu alafu unaweza kuwa pale katika Kalasha. Shukrani sana kwa kupata wasaa wa kuungana nasi. Labda kuna Twitter handle ya watu game to game creators ambapo labda kuna mtu angependa kuzungumza nawe zaidi anaweza kutuma jumbe. Wanaweza tupata kwa @ludiquarks on Twitter na pia Instagram. @ludiquarks. LudiQueWorks. Mtazamaji tutakuwa tunaweka hizo handles kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kuwafuata kama una swali lolote kwa wageni wetu ambao wako studioni, basi utaweza kuzungumza nao na mtaweza kushirikiana na kupata majibu. Shukrani sana. Tunashukuru kwa wasaa wa kuja studioni. Shukrani sana kwa kutujibu maswali yetu. Mtazamaji, napunga nyunyu hapa studioni kidogo, lakini namuona Bi Maliwaza tayari upande wa pili wa studio. Tutakuwa nazungumza naye mawili matatu kuhusiana na maswala zima la vijana karne hii, maisha ambayo tunaishi sasa. Je, ni sawa kuwa na mali za kisawa? Namaanisha nini? Nachukua nyumba ama nanunua nyumba, nanunua mimi lakini jina kwenye title naandika jina langu na jina la mume wangu. Ananunua yeye gari, haijanihusu kokote, sijadai hata sumuni, alafu naandika jina lake, anaandika jina lake na jina langu. Je, katika karne hii ni sawa kuwa na vyeti vya kisawa katika ndoa? Mtazamaji, ndio mjadala ambao tutakuwa nao. Kumbuka unaweza zungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii @kazomungela, @MohamedRashidMwamkondo, @SuleimanNyeri, alafu tutakuwa tunapitia baadhi ya jumbe ambazo mnatuma. Kumbuka pia wapokomo washavalia magwanda yao rasmi, wako upande wa pili wa studio. Sasa sijui kama huyu CEO yajua kucheza. Mtazamaji usibanduke, tutaona kama yaviweza ama ni CEO bandia. Lakini nazungumzia CEO wetu Suleimanieri. Usibanduke, hii ni Kuzacha.